Uliona? Oh. Siku ingine bana. Asubuhi mapema tumeamkia shamba bana. Naona bado tuko na siku ya pili, so by kesho saa 7 hii shamba yote itakuwa imeisha.
tinga moja kwa 24 hectares. Sasa vile mambo kunaenda huko bana. Guys, it's another day tumeanza kazi man ya JX 75T. Shamba bana, shamba imekulemea manzi. Pande ya juu ilikuwa ngumu but sasa hizo chini, shamba imekuwa better bana. Sasa tuna enjoy tu. Leo mnyama pesa yechi bana. Injo tinga bana. Wadau, cha twende tukunywe chai kwanza.